mzima unalala mpaka saa hizi? Kwani una mimba? Mimi nakwambia alikuwa msichana. Mbona mimi tu? Kudhibitisha kitu gani? Na mtu mimi nakwambia nimemwona na macho yangu. Nyamaza dada yangu. Acha kulia. Haya tumwachie mimi. Alafu naona siku hizi kama akili zako sijui zina shida gani. Cha muhimu atoke katika boma langu. Mwambie mwanao sio mimi. Lulu, acha kupanisha sauti. Mimi sijakueleza kwa ubaya. Sasa brother mimi usiniambie mambo yako ya mbuzi. Kuondoka nitaondoka. Lakini natoka na mtu mgani? Wewe sema tu kinyo amekutuma. Si amekutuma niondoke. Toka na wende. Toka na wende.